Patsengeni mufundi namdaze mushezo nakautsera. Anafuna doctor yole wo doctor ngunambio kana. Yakuranzi kutulonda ba wakati wesi uhamba masihu dosi uhamba be masihu. Alafu tilo kanti kaku. Ni kauzungula urane utije ukanze masihu do kanza kubango tudo hozi wezi ungo. Alafu tsamba az de kor. Ni kemna doli prani. Ndi na halenda. Amai. Je doli prani kena utosha. Yabonge bibio. Ni hunike adresi za mahala. Wende wafanye hamami na massage. Na mwishi habisi ya lewe. Wafu, na mdaza mwishi ya mna habari uwa wale. Na mwishi watu kufu mna suwe mna njini mtiti. Wakatonra jayi hula hamtuna. Yewe, na mdaza mwishi ya mga mtu utse hawa swafi. Mga mtu wade mna hadisi ya jiri. Wakatonra jayi hula haheye. Na mtu rejayi hula haheye njini. Njendra jayi hula hamtuna riwane. We malaika mzore nge roha mbilo roha ranzi. Mtume nguli ndio mwanzaji wa haya chakwenda kurazia njuka nzanda jeu anafuona Mungu na mioka yao enda mahala ma specialist ya wendi ni utsai wangu mahala au mahala wende wafanye hammam yani hammam ndio wayele yani uhowa mtu ahowe afanye douche uhowe anafufanye na massage samba samba mimi ni uyela, alhamdulillah henu usikoda honi, ni uyela. Ni masaji hiyo, kabati mwishkila mjambia mdaza huwana. Madamu, anifangile masaji, kabati mwishkila. Hamba not, imbiyo. Hai, yunga nzo maksus. Samba, hai, maksus. Maksus ujehani. Yole wakil, sozi se doktor, eyo maksus ujehani. Hamba, hai, nganzo urenga yun semeni ya kamili. Une semaine, des jours, il est relaxé chez toi, ou relaxé Zungo. Relax. Relax. Samba, d'accord. Elle est laisse. Et il y a un rufania de hamamouillo, ne massagio, ne les zéro, ne lewe rahane genda, ne jendati tolo harmou silamo, la nitiziji. Imana midoisha ngapo wa baba walimwambia hadithi hiyo. Anamwambia doktor kama midoisha wa baba. Watu wa baba dungu habokana hariwaone si wanongo watu parozi wona. Waparisa mna moto mwanamshe example au waparisa mrumzaze demi mama uliona experience ujuo yetala ya he technology ya heze mbingu zo mfukari neze seti sieli. Alafu hari wadadze mademi wawo na watoto wawo harin waone sayi mbaba uo sekre na tijije. Hato wa baba nga wakushe mezamba ngontoho usilamuni. Ngontoho usilamuni. Ngontoho usilamuni. Lewa nisi. Halafu. Halafu. Tambia wala doktor. Lewa nisi. Halafu. Fundi pesa mwende lesheleze zeze habari rjumreje hula rakaiba na mwanzo relax babie akili relax babie ziungo relax babie rand ngijereje hula la kutambie doktor nelezendo nelezendo nijue iyo ihamam je ye massage yo je ili nijue avani jenda lewa hadisi eshelenzi jwenda titodo harimu usilamu na nitiji tijo kama do wa baba wadungo bada mnariyali wa sikumuri. Au mungu mbabala pari. Habada mnariyali si marseyi. Au habada mnariyali marseyi hahapari. Enda parisa mungu hula demi ya uoto wakisha u demi hula. Au koko lijuwa wa sakre. Lende li mto wa husilamuni. Batisha zabarizo nga uwa baba dungo hamboka. Hari. Habe kwa hari mwanrongo hata hadwa mba. Ngonto husilamuni. Ngonto husilamuni. Ala futikanda ishele. Mbatija tolo husilamuni. Bahana mbioka awonga muhelezo mahala wili group mbili utungwe nzima enamna ujuhende. Samba bismila enambili. Hana mbioka ngabona mna mbili. Iyole wa yunu hana mwishi hadisi matuko. Amdoni sabiheche le muwatu kufuze zezezeze khaba. Ili njobe zandraje ule na kaibne example ule ya njiri ya na. Hana mbioka ngabona mahala walo hamami. Izo wanro wenji wahenda iho, yani 80% wahenda iho. Izo, wendo waeziwa, shaonruka wenji, mruliba di ero, au kenzi ero, di ero, kenzi ero,
wende ha di erokens ero ulive wende wanguka wenji wanaume wenji eh wanaume wenji alafu wangu wanrudo singwa ume ani wanaume oka wenji yo public oka public wanguenda yo de public 80% da yo public mato wa di ero wangunja wa washofewa ezungo babuli wazingu wanrushofewa wadosingwa wetolwaze nkulisha wanaume usinga wanaume na mahala wanawashe usinga na washe ah tsamba hiyo twitter linyi rujio hiyo ya public hiyo iteli nyi rujio na ndio ya bili ganzi ni etije ya bili una daktari ewa tsamba hiyo twitter hiyo utite hiyo ukanendende na shofewa wanaume wadosinga ezungo hiyo twitter uteli nyi rujio na mibe fati kwa zao mduu. Ike doktori wanzwa nifangile masajo mduu. Tiwanula mwana mme. Mitamba utinzingaro mduu. Tuanibula njifangile. Tuanibulia mimi ni jizingaro mduu. Hanguni lekezi. Tuanze mwana mme ujimu nzingare. Udoni. No. Tawa. Mbabi yo tawa. Haizo. Mbabi hiyo. Tumambiola doktor. Yoli nyorojo. So hanti hadisi hiyo. Ya huwa na ume wande wadu nzingara. Wani rendaji. Yoto. Hanti hadisi. Yoli nyorojo. Mabiyo. Na hende na lade waduni sunga, ni tole roju. Iu chinteye wanaume wa. Tibahi pibiliki tena, wanwande ya kabu wanaume na naume nonehe ya wafundi tola. Wakemru ya wa unguni juwe ya wanefundi wa yato. Wale tirikone lefiri, yenda vala yalala, ye madui wa vire vala warenga na telefona na kamera. Tra! Facebook ubo mzeye. Ta! Toto weli nyirushi. Hadewa hadisi. You are now with a totoa, we had you see. Totoa unlats. Tony B was a direct. Ndi was. No, so then a terrible land, one woman, I wish one of my jaw, Ungilian and land, near Mama Photo, Nama Vidalia, when you will. No, I wish it. Oh, I will not put in. Twin lats. Tiba, you are now more than Zingara. Yeah, Namidi was, I have you see. Fund, Vesauro Jehula Rakaya. Utimiz, sama mjohula na kaya njotimiz, amtimizem na dosye wa yiwaleona. Na mparisa newe dosye, mihanza ni mnikani wana dosye, ilimrelaxe mbabi yeroho. Ilimrelaxe mbabi. Wakabala karaji kusantre hula za mtu umeribali ya fijo, na zima mrelaxe mnahi nungenje hula watu kufna. Lafutu mambie doktoro, so karavi, imbabi yoto daza. Ampibiliki, nende pibiliki. Yoti sekresha pibiliki nende na halo avu wa kiwa naumi wavu. Na mwishi hadis, njende kwa mafoto na mafido wa mpibliki yako, yeduna yontiro wako na sima hii mwana mma jano nzingara hama geta, nituanzi. Samba nambie ya vili, hambie ya vili, ngavu mahala hui njinjo hambie. Hamjo unika adresi, sisi seti, uje wende. Samba nileze rahane jenda, bu doktori, na we mdu doktori, utike mwara, mana mimi mifundi wa dini. Samba mitimweleza, mikadoka, tala mimi mifundi wa dini. Utoa mawaidho, utoa darasa, ufanya njema, usaidia wawade, usaidia zirewe, usaidia misihiri, usaidia. Ni mungu wa dini yani. Ina mnaunuona wa hilo, ni mungu wa dini, usaidia rongo za dini, misihiri, madrasa. Ya kunelezeno, rahane jenda. Wala doktora, amjo unika ye detay, utika ni problem. Hamba, umala, njo unika ze kalite hizo sisi seti, hizo grupu mbili. Ze plasize mbili, ze nraru. Hizo ngo jojo wende wa yele, shayongo yelo normal. Ufanyilwa massage normal. Ngaweze place za saa yongo ndo wayel royal. Tama ye royal ndo abatulia ni wale. Ya bili iyo royal. Urudu fanyilwa massage royal. Abonde utsungu. Abonde utona bia ni hunika ewe ni dahu. Tama ye neleze zambili izo ranzi ni toalie. Neleze robo doktere. Neleze robo doktere. Doktor anambia uka, izo njogunika, ngabu yoha. Wende wafanya hamamu normal. Na masaji normal. Zabe normal ndai. Yungo vyo kwa mahala, wende wa shofe wezi ungo, ziungo zi shofe, uheza nkudi. Anafungo jova ziwa mna string. Ewa, string. Ova ziwa mna kalito, mna kiloti mtiti, hama string. Zama string, ama ova ziwa string. Zama mimi, ama hii. Écoutez, ben, vous allez essayer pour que vous ne vous coquez. Ben, ne les aime, docteur. Ah, ben, yo, Harry, vous jouez à string. String. Vous jouez à string. Ben, quand vous jouez à string, vous jouez à string.
ikuvasiri yabongo joko utolwaza nkudichi ewa yego joko vakilo ti utolwaza nkudichi nda bidu usingwe zungopia hodi ngoni ho usoni lazima uvazo mna string mtit string katu handi utolwaza zenkudi uyeziwa urenechi ah okay alafabo hiyo aba hiyo katungu vutene uyeziwa utolwaza nkudi zirendeje utilwa sabuni tijinje na jauna na savonage. C'est un savonnage. Savonnage, ça veut dire savon, ngunage. Savonnage. Et savonnage, au cas savon, il y a savon. Nage, on brouille. Et après, savon, il y a nage. Alors, tu as savonnage. Si vous avez dit, il y a savonnage, ou au savon, ngunage, il y a savon, il y a là, ou à il y a des noms qui ont savonnage. Yani savonnage. Yo savon y nage. Inge nage ou besem le zungon, peut-être nage dans le corps, je ne sais pas. Yo savon y nage. Mbimu savon nge nage. Savonnage. Ça m'a wakit d'accord. La fille yonde, amba yonde parti ya mandoui. Wakato utimizi, utilo harmama la honraji mkada baraka, kato wende wafanilwe masaji, urelaxe shehitwa, wafanilwe masaji shehitwa, le lingo, ye mba, ye mindu, ye jau, ye ziungo, ufanyilwa masaji ziungo pia mafura, tiji, matana, jau, utilwa ye masaji zo pia, urelaxe we ziungo, uplana, urelechi, shango vayo mnastiringwa huo, ufanyilwa ze masaji pia ziungo pia huo, sebo, yende ya mwando yi, d'accord, aya huo, amaywa wana washa bafuti, na washa wende ufanyilwa ze habarizo, wa uyeze, wa ufanyilwa masaji, hayo, yo gojoliba tibalaba tibalaba 80 euros yewa yo 80 euros au 100 euros yewa yongo liwo 80 euros au 100 euros onda fanyilwa yi halafu ye mroji tena ilina ngalie na ili mroji joka utolo wa harimwa o usila mshenda mne duna ili yubwa tukufu na mshenza kabari za leo ili mshenza kabari za leo wana usukwa leo na haula na katila bila zaani atidaza mshilwe hadisi ya doktor tabaye neleze ya vili tena ya vili yoje tena neleze mu doktor niju niju kayo nrongo ya mbufundi heda huyo nrongo ya haramu huyo ya usilamu huyo haramu huyo ya madhambi neleze nelewe ntije tende tende tumbu madhambi titolo armu usila neleze lomo doktor hamba haya ya vili yobo fundi baze minuti nga zisa tupasha minuti hamba ya vili yonde ya mwa wo ya ufaume prince royal ya royal yo jani yo hamba wani rahana hawa hamba ashe yo ngojo liba 200 euro 300 euro na 200 euro yiko alafu yo yongo toka hamando usiku wazalwa ni mzadzao hamando usiku wazalwa ni mzadzao iyo hata mna stringi kwa kabati. Ay, kabati. Alati. Alati. Ngozo kahamadu usiku wa zalo ni mzata. Unje yuwa utowe zengu pia. Ay. Unje uyeziwa, usingwa, utolo, ubaliwa, utilwa hunruaji, ufanyilwa masaje ziungo, utilwa shokola, utilwa kafe, utilwa haina bado ngoto tilo kafe amtoka utilo kafe kafe ya latif ngoto tilo kafe na sabuni ewa na shokola hai na pia hai samba ya ferio hiyo abo mrungu tenda ya yoti ya mrufundi abo bo doktori maraba menjiba kuni kaze habari tselewa tijua bahari mrutujua ya mjinga kairibona daaza naishia waneleza ze detaizo pia ya abo kamto rejeo da honi hii nendena bulie mba robine ni yele mkana baraka mba kremu iho amto jorenga njiba mba kremu
ikazi janziro madamu kutujuni kwa hemba krebu mkana baraka shaboza mkudi kazi na uro ashe kazi joro mkana baraka mito jisinga za nguni kazi joro madamu kutuwa nisingwa ni ngoni zila mkana baraka shaiyo shaiyo ni juu relax kabati mshkila kwa doktori ye relaxiyo neta yonda ila mrenda tolo harimwa usilamu Amrur, yonda ila Yahowa baba wadingu habokana mrungu endo ya tolo harimwa usilamu yonda ila mradingu tolo harimwa usilamu fundi na mnisami tirambio tambie doktoru ka salamu aleku nike emba doliprani bemba doliprani ngejuni saidi emba hitwa ekale za ulala nga mjolala bo masiku nsibuke tishi ya bo doktor eza ulala uku nitolala nsibuke mjolala nsibuke bo doktori tena mjolala nsibuke ni reposition hitwa ha nilemba doplani nlale amjolala hoye amjojieza alhamdulillah kama damu ngizo nziro mkutu nsinga shaiyo ya iyo zombili ngizo nziro nami emana mimrufundi wa dini ayali siyo nantawe hai ya taa ayambabiyo nantawe wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu titawa tabnetawa hayuzo tirambiyo titawa yode hadisi ya jirusi kwa leo tambani surambiyo titawa doktori hai utaba eleda na wilo utinikelo titawa hai na mnitine jemu spesiali wuna rambiyo natawa ikatifanyando wuna tawa nga wajamba ashifata na ibofundi midi wende mimi titawa titawe mzungu kairi mdri atawe ajali rahamri ya jajunda rumu ajali fundi sibakisha na yuniminuiti ntimizi zila habari narazani sahula lila kado nimero katini litimizi ilirito wefatia shana mnisamihi mrani keje emu spesiali ya nike notibo natawa kamra bofu ufanyando watuhenda wala uza waona mruna nikeje mwona rambio natawa ukabo ya nisifia zenrongo ukabo zombi ili mtu wana bahano mriya joka normali rawo ya nika umremna string ya vai ya urendeje hiyo rawanu watungoka usukuzu kuwazani rawanu wambangu watuka utaze kafe hozungoni rawanu ya mru ya ni manada mwende ya laleja atidwa kafe ya ni atodo kafe newa ya ni ya bo helifeheli ni tokajau ndo kafe newezi ungo wanawasha wadoni kafanezi ungu wenta kafe alafu wangu mitso umani kashuma nike ashe nife yabo shetwanika tufanya hazi yabo ibulisa ngendao yabo shetwani ngendao yabo nafusi ngele nife haji konsantre ashe sabane trapo hiyo ebesi yabo shetwani hafu shetwani ngedunia nafusi ngedunia mito shinda nikeshuma mito vya labo nikafanewa nisho kalatewa nitosho ai sabane tawe ajali mru ya tawe mna haramu wa shetwan ya tije hafuru mru au ka izo makri za shetwan au izo makri za shetwan bofa mru tawaze makri za shetwan izo nda zila makri za shetwani shetwani yetu vura mru mna nrongo mtiti ayo safa yo relax wendeva na urelax shetwani ya urelaxize wendiso jisante zindu waji ya latif ya khabir relax, relax, dosma, dosma. Tabashi, tawa mnarama chaitwa. Watukufu ya weyawe na ukati fanyando mwana rambiyo na tawa. Ngujojwa ni kenoti ya mkabufu fanyando. Tawe mzungu, utawe, tawa mfundi. Utijahu relaxewa. Watukufu wa isilamu wa imani wa jamani fukairi mrado tawa zendia za shetwani. Kamra unoka, shetwani ngevo ala mruna tawe, mrati kubali. Hajwenda haa shindi haba shetwani mnaharama buja malhulun shaitwanu roji. Watukufu autimizi ili rejo wahanu rakaya watukufu. Wakatusa uhisa zemenu itizi hisa nga mjozi yaba nabasa nga mjozi ya wakatusa uhisa nga rizi yao. Ndo ukana rika ya ndababi ndo wakati mtume sallallahu alayhi wa sallama. Malakul mauti hatahiru husa ya njie utukufu mhumu mtume hamru husu ya njie. Malakul mauti harudi tena hata hiru husa hamba tiruma ni jeni renge roho au nti renge uende ujuo mtume hamwambia malakul mauti ya ukana linda mna hindu rohe mbami rangu demanzani wangu daika wangu wa Jibrilu tuo ngujo ni hadisi minae rangu ngeni huninke ya reponsi watukufu Islamu iliritowe fatiha rahamba ya heso natu nabi au kariyamba ngarjo hitowe fatiha ya heso natu nabi ya uswali ya mtume ritowe mwandoni lazima ritowe abasahinu ili
rishiliane salatu nabiyo ikemi fungu ya heri nasi riveshe ye mtume Mwenyezi Mungu ajele ruone mtume tabirini zenzi kuzinu narambe amina ililombe dua Mwenyezi Mungu ajelie riwone mtume tabirini zenzi kuzinu Mungu ajelie swala ya mtume inu rimswali ya winu ikemi fungu ya heri nasi na baraka nasi Mwenyezi Mungu arikeze hajaza hatu ya ritowe harumatabu ya rinike maghfira na rahma aizo ili ritowe fatiha hiyo abu wakatu sawgisa na mjuni samihirizie zesis kado za utamani ya mtume kahaina kado ya wangilo na mferi na njizi na mfikiru kanyi hanza mtume ni ujiliwa na mtume haina mdonge na hamu ya ishilie ye makado ranza uri ya tamani ya mtume ya husu zenongo za mtume haina mru ngena hamu ya juwe za baki ya wana ruwafikia nirjere ndene maudu insha Allah ta'ala reshelo mahalika undo razia erizia ndababi umahale kawo lorazia rizia umahala ya hamba ukana edaika malakul mauti ambilwa roke mna hindu ya linde mtume hamba ngu lindo mwanzani wa hengu ujo dustu sweet waje wa hadisi rangu edaika jibrilu hasa hala hombi ngu ni ngujo ya je hadisi ya na mtume narike radhi rehensi malakul mauti ngeiho hendene zendo gozage edaika jibrilu ngu zubo rijerishie mahadisi edaika joka wa hadisi ya na mtume Nena mnawo la malakul mauti ya joka huja rishiele kado numero 4 abondo walole kado numero 4 yelada ndizo mtume ya joka hambia edaika Jibril yewa ilondele kado ndizo mtume ya joka hambia edaika Jibril nizo mtume ya joka hambia Mwenyezi Mungu holala ilondele kado numero 4 na rentsa malakul mauti asaroha rilinde edaika Jibril ngujo rijerishele kado exceptionnel mtume ajoka ulitoa ili rjua kumtamani ya mtume rimswalie swala na salam wakati yorishie zi khabarizo apre rjeri wone ze sita zabaki au karisa ramba kat na suharmwe ni merokati lazima ritimizi ngere joharmwa ze sisi zabaki na mswalie mtume ili rtowe fatia Allahumma salli wa sallim alayhi na mswalie mtume mswalie mtume mswalie mtume rahane jatowe fatiha ngamjuni samihi bu watukufu rahane jatowe fatiha na mnibe mnagini minuiti nrongo mbili bas bas vitfe nrongo mbili nraru vitfe bas rotowe fatiha numero 1 eza jiri duniani leo iko gine harijei harimwa presida wamba Alpha Conde harimwa kudeta hatolo nele jeishi Alafu hizo deze nrongo ziti yao haraza ntuzinu zenti za Afrika, za tawaliwa ni Mfaransa, lejeishi, nguatungo kauha, nguatungo fanya kudeta, wetowe maprezida. Hizo deze habari zenda wa zenti kuzinu, yalla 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 tif. Leo Alpha Conde, jeishi, hato mdubisa, lejeishi warenge ze habari. Emezi ya vila, Mali, na ngojuka Mali, hizo deze nti za mbao Francophonie ya siyo. Yewa, deze nti za Francophonie ya siyo, Abasa yune mapresida wa rumao mahaminji ugarumazenti ya Francophonie yasiyo nga tsungore mwakudeta neleje ishila hezenti hizo. Chadi mono na haremwa jida hausiwa ejeishi wa musu mwana hanikiwa abake haya mwishi ya mali jeishi tijindobi asagowa tiji asaga tijindobi pa hausuola ejeishi harenge mwishi ya tijinda hubi Madagaskari hakanza usiwa irate yewa wazinga Madagaskari wala uloya wabasa motola hakanza usi wa kudeta yewa we Madagaskari hakanza yara mwa kudeta irate ya kudeta ayo hakanza usi wabaya tuwe leo Alpha Conde hare mwale habari hausi wabaya iremwa na we hadisi kaiti nyangu zenti za Afrika za tawaliwane Mfaransa zisa zandisa yele jeishi mwati ngo urema wadubisa warenge Yende za nouvelle zilio zentuzinu ya latif, zenti za Afrika za chendelua ni Mfaransa, za mbao Francophonie. Yes, yo, leje ishi mwa tungo huu saima prezida zentuzinu uwe renga. Tizo nga zitungo henda, ya latifu, ya latifu, ya latifu. Izo de za mwando za lawana. Zavili ilirito we fatiha, vitfe ilirito we fatiha, e zavili abasa inu, vitfe abasa haraka, e zavili ilirito we fatiha, do kabari. Emezi ya vila Mali. Na ngojuka Mali hizo dezenti za mbao Francophonie ya siyo. Yewa, dezenti za Francophonie ya siyo. Abasa yune mapresida wa rumao mahaminji. Ugarima zenti ya Francophonie ya siyo. Nga tsungore mwakudeta neleje ishila hezenti hizo.
chadi mono na haremwa jida hausiwa jeshi wa Musu mwana hanikiwa abaki haya mwishi ya mali jeshi tijindobi asagowa tiji asaga tijindobi pa hausuola jeshi harenge mwishi ya tijinda hubi Madagascar hakanza usiwa irate yewa wazinga Madagascar wala uloya wabasimu tuwala hakanza usiwa kudeta yewa wee Madagascar hakanza yara mwa kudeta irate ya kudeta Ayo akanza usiwa bae. Tuwe leo Alpha Conde. Hare mwale habari. Hausiwa bae. Irengwa. Na we hadisika itinyangu. Zenti za Afrika. Zata waliwane Mfaransa. Zisa zandisa. Yele jaishi. Ngwati ngo. Urema. Wajubisa. Warenge. Yende za nuveli zilio. Zentuzinu. Ya latif. Ya latif. Zenti za Afrika. Zata waliwane Mfaransa. Zambao Francophonie. Yasiyo. Lejeishi mwa tungo huu saima president Suzino uwerenga. Tizo nga zitungo henda. Ya latifu, ya latifu, ya latifu. Izo deza mwando zala wala. Zabili ilirutowe fatiha, vitfe ilirutowe fatiha. Ezabili abasa inu. Vitfe abasa haraka ezabili ilirutowe fatiha. Dukana erdarasa. Ritowa mapesa yatimu 12,000 euro. Ya wandisa yehazi, ya homsihiri, ne madrasa. Ne nyumba ya uhosema yatima harimwa omji ujihondra wo longoni iho kungu maore yehazisa yandisa leo erdarasa ngaranza wo ritowe 20,000 euro haraka banu ilirira force ze hazizo na mtu ya GM o watowe mapesa yao ili hazi ya kahandisa leo imrani haka surplasi yende ya kazali premier Pierre mashallah la kuwata ila bila Allahumma barik na mtu ya GM special o wadzadze walio sada wadzadze wa kwambani wadzadze wa siji Jumwenge na watu wengi watu wa erdarasa wa participe tina ushinda ni wafungwe pia na mwatine GM wadadze wakai holewo wakaupike shahula ehazi ya ndisa rimtine ane video ya wo YouTube itilwa Facebook nga mjotia ze video botasi na mwatine GM mapesa ya timu 12,000 euro ehazi ya ndisa mkiri mbole mkiri mbole na madrasa na nyumba ya uhosa wafu mtu afu ahosiwe alekeziwe vavo hiyo 12,000 euro markeza tolo vavo yehazisa yandisa leo vavo ngarata hawa basa erdarasa tena ribehe 20,000 euro eze 20,000 euro zonga joka hundi randa hu yode henye mruanzo wa participe ngu jonjuliza womsihiri madrasa na mahala hau hoso wafu yewanzo wa participe ngu jonjuliza ewa Zemamburu tena, ngarjuzi juliza wakatiri participe, shana rilinderi wanekanga wangu wajitolia voluntary ranzi, ngeri jirambie mamburu reparticipe. Zemamburu rahamtu para mamburu raha, ngamlindo voluntary ranzi. Ehaziyo isa yandisa, nabalanga mamsihiri tena ulio dembeni maore, dembeni maore, usa ukaziwae fondasyon wanzo ubezo fanyo wanzo materiel. Ya wosa timjulizani mwaone hazila leo, ilirutoe fatiha basi. Haina mrulo volunteer, wanzo participe, Harimi hazira yandisa hula maore. Mruna njulize leo. Ema pesa karinobe ha maore direkti. Ema na ngarjo tabihe. Ekaribe ha mru kodin larunne. Ngujo blokewa. Maore mru to blokewa. Kodin larunne tzano. Mungu blokewa. Ngarjo beha muroni. Yatanganiwa. Ribehe maore direkto. Katulasu beha menji. 5,000, 3,000. Namuna rukufanga. Ikangaribe shu mahala hunru wajiwa nazioni. Suwe ha muroni runjilia. Ta. Ruwabeshe ya mahala. Yabu ngarjo beha muroni direkti. Apre. Runjilie. Ribehe maore. Haizu wabosa timambiani ranguleo ya mrikao ngwanzo ya beze ya participe. Harimwe hazira imu wa ranguleo ya hazia nise fondasyon. Iho maore longoni, longoni, iho longoni. Endako longoni, longoni. Oho, isara ndisa umkiri, mkiri mbole, madrasa na nyumba ya uhosa wafu. Mtu ataa participe atonambia ilini mkida participe 50 euro, sairo. Iliri fanyo msiri uwe ni madrasa yu haraka inshallah taale. Yonde ya bili. Hautimizi iliru towe fatiha vitfe, imwananyasi viva, ukofanya ze karte, za heer darasa, haka hende komori, hafanya 2 mwa, 3 mwa, dimane mwatuka humparisa, hasahare jaijuzi Faransa, yefsamdiyinu netimash, gujoka Marseille. Ngaranzo haina mrutine karte, ya mezende hafanya karte, haukanga mwanzo wanijao Faransa, jirani semihadara neze program, nga mwanzo nijue o wandu wa heer darasa wansi pia. Ya mungu kana ujua nambio kami erdarasa na mungu katine karti. Yewa, emruwa karna humu konfie, wala karna humu amini. Je, emruwa na juu. Gujua njarumu muhadhara, o muhadhara si karno limisa, gratu. Shamru tine karti, kana ujua janambio kai mungu erdarasa. Waka katina karti. Ya mungu nafanyi karti yae, yafanyi yo wana. Yewa, hato wana.
mbre wa ya jifahari bado na titi wa senka si wafanyila karti ya sport mrafanyile karti ke mwana honge er darasa yewa we lazima bofu mitifanya o wanaho wafanya ngo mhara to wa vero fanyile mwanaho e karti ya oneso kai mwanaho ya jifahari ke mbro er darasa aizo abo e mwananya si viva hasahara je faransa juzi ya we samti nijao samti dimanche atoka marseille ngujoka da hubi da harima e batima ni C14 de C14 armwe batima C14 o wazazi wa her darasa wa kuka yabo yabo moto wungu joka yabo ngujo balaze machine za ufanye kart mrungu to fanyile machine ye kart ya nikiwa direct sarwambiani samedi dimanche atoka Marseille samedi ni jao ne dimanche mriende yafanye kart ya huwa na hahe ikamzadze hafanye ufanyilo wa nawe kart ya her darasa au kafundi ngujo ya wonga mwanzo ni hundo wandu pia wasafanya ze kart za hao ni juu hatowa ne katsi wono wanga harumu mhavara ni wene mwana hati ye karti ya yonge juu njibize roho eka tionu hubala wana wararu tionu mzadze ute karta erdaras tionu mwana wata karti erdaras tionu mwana wabila ta karti erdaras haizo ya mungu tina karti karnahum konfie wala karnahum amini harumambie sekreza erdaras haizo nganza ubu watukufu yende nrongo ya baha ilirto wefatiha ngarjouto wa efatiha basa mnyezi mungu ya rinikeza kheri na baraka hautimizi nga mjouni samihi nga mina mambru shenda za erdara sa wapartisipe omwezi wabira ununjawa hina zifumbua na wanisamihi ba wakatusa wande mwinji tina uwa hitena nizifumbua basa nga mwanzo wa kerati nga mambru nef mambru za erdara sa wapartisipe omwezi wabira karazifumbua tijotza hawa kerati wanisamihi atameso jeri zifumbwe maudu emana leo tifumba ndongo zinji wakati usauhisa ilirto wefatiha ya he salatu nabi mwezi mgarnike za khair na baraka ngamjuni samihi inshallah taala mwezi mgarnike za khair na baraka mwezi mgarnike za mwayene zenzia ritimizo msihiri ne madrasa ne nyumba yohusema yatima iho longoni harimwa iho maore longoni ikaurandisa za hazile mtu atsa participate atoni juliza ili atieni ya apare khairi mkiri huo madrasa huo romalize haraka inshallah taala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم اللهم يا الله يا الله أرسل يمتومهم أندوني رندي سالا يوصل يمتوم وجيلي ز سالا زوصل يمتوم زينو زكا يشفع يا هات الدنيا من آخر ز سالا نسلام ورزاني سرمي فاتيهم أندوني غربي تنو مسيزوني رتميزي سالا نسلام ويوصل يمتوم Mwenyezi Mungu urijaili yereka ya wandu wa uswali ya mtume, ujeleze swala zinu zike shifaya hatu zirinike kheri maisha mema unono na marziki, ujeleze tena rihunde shifaya mtume akhira ridunge na erinje bebon, ujeleze swala zinu tena ujeli riwone mtume tabirini, swansi pia haina mruloba ni ya parona mtume tabirini, Mwenyezi Mungu jelardi ya mwone, haina mrula mkusudie fatiha inu aur dasi wasi, rijukusudie fatiha ya salatu nabi, rikusudie no wadzadze no wana, haina mruloba na kusudie mzadze no wana, ujeli wanduwa wahundezi baraka za hii salatu nabi inu, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah umtumeharambia ukanimri ya mswaliha haku, wehum towaziha muzahahi, wehum nikazi hajazahi, wehum fasilita libize denezahi, riamini ya salatu nabi ukanahenimri ya salia mtume, wehum nikazi hajazahi, wehum tuwaharumazitabu, riamini kartina mbashaka, ya Allah ya mahaba ya hatungar salu mtume ujailie ya rishafi ya nsuakia marlunge na rinje leboni, ritinje ya harimu athabu, ujaili rinje leboni watina athabu, watina hisabu, urjaili rike majira na mtume mbeboni, urjaili ya salatu nabiinu, ujaili riwane mtume tabirini, umara nyinji na nyinji, henia wana mtume ya mwone ya tumwone, ya mwone kadu zinji na zinji, ya mwone ardi ya mwone za saya, ujaili rendera zurule kaburi, la mtume hema haba hatu nesuala ino resuali ya mtume, sonti pia urjaili rendera zurule kaburi, la mtume hunduni ya nirendera wonu msira mtume resuali ya wonu ya mwale kaabari, semali nari, zurule kaburi la mtume, haina ya henda mjela rudi yende tena, haina ya tunenda jela yende rahira mzazira mbaba, uwafuwa hatu makaburi ni wali uwa rehe muhe salatu nabi, urinike za khair na baraka na meshabema, Allahumma salli wa sallimu ala nabina Muhammad, Allahumma salli wa sallimu ala nabina Muhammad, Allahumma salli wa sallimu ala nabina Muhammad, salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afad, wa taqdi biha hawaijana, tasturu biha uyubana, Allahumma salli wa sallimu ala nabina Muhammad, al-Fatiha, amin. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyaka na'budu, iyaka nasta'in, hidina s-sirata.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم يا الله جل يا الصلاة والسلام ورسول يوم تمزينه وجل هينا ولنا حاجة ومنك حاجة هاه اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم زده شرفا وكرما وتعظيما جل يا الصلاة والسلام زين ورسول يوم تمز الصلاة يزو زكاة مفتاح باب الخير مفنغو يا خير هينا وانزو يا زاي وانزو هندم رمي هندم رمي وخير ناي وانزو هندم خازي هندم وانزو هندم nationality ya hunde wanzo hunde sejour ya 10 ya hunde wanzo hunde ya 2 au ya 1 ya hunde wanzo hunde recipice ya 6 mois au 3 mois ya hunde wanzo hunde nyumba ya hunde wanzo ya hunde visa ya hunde wanzo hunde msafara ya hunde haina wanzo ya hunde code ya permis ya hunde wanzo ya hunde logement ya hunde wanzo ya hunde mali mnike mali nje halal ya baraka wanzo hunde gari na majumba na hazumnike haina wanzo ya zai jela ya zai kapa roza ya mjele ya zai tena ikakajaza ya mjele ya zai haina ulona wana wapotea waleke wadunze njia njema ulona wandu wafungwa watu mpulizo walio ulona wana wapote wangami wadunga wizi na ulevi watu harma ulevi na wizi wati harma njia njema ulona wana wajuhamu walekezeze akili haina umano amani umalahoni ya huwa nraume na nruwashe no wana no wazaya no wajomba ni mana hutoweze nyimani haina yanji ya husuda uzitowe yanji ya masahiru ya towe yanji ya mazetu wani ya towe yanji ya matumayu ya towe matumayu ya mrema umhifadhi na masahiri na husuda umnike za khedi ulumwade umnike unono ze avese uwatole ze avese hizo walona ze diabeti walona ze kanseri haina ulona wade wa marathi haina kalite wada lono watuweze mbade uwanike unono na baraka na meshamema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم صل وسلم على نبينا محمد وزده شرفا وكرما وتعظيما وبلغه المقام المحمود وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين